Fadhila za Punda na Richard Wangari, muhtasari wa hadithi. Hadithi hii inawarejelea Luka na Lilia kwenye ndoa na familia yao. Ndoa hii imekumbwa na changamoto za uzinzi, tamaa, siasa na taasubi za kiume. Lilia na Luka walijuana walipokuwa mapalehe kanisani katika kanisa la babake Lilia. Usuli wa Luka ulikuwa wa kimaskini, alikuwa mchafu na mavazi yake yalikuwa makuku. Luka alikuwa na kipaji, cha uimbaji na sauti malihi pamoja na ulumbi wake ya kiumbiri. Ni hivi vipachi vilifanya kupendwa na Lilia. Babake Lilia anamchukua na kumpeleka shule, kisha kumwajiri mamake kunadhifisha kanisani. Umaarufu na ushawishi wake kanisani, baada ya kifo cha senior pastor Lee Mani, unamsukuma kuingia siasa, kisha kuchaguliwa gavana wa kaunti. Analiuza kanisa bila mkewe Lilia kujua anapoingilia siasa. Akiwa gavana wa kaunti anabadili rangi, kiasi cha kuwa mwadaifu, laghai, mzinzi, mwenye mahawara wengi. Na Lilia anapomuuliza, anaishia vipigo vya kila mara hadi hata Lilia na zirai. Luka anafurahia mkewe anapopoteza ujauzito ili asihangaishwe na uzazi na malezi nyakati za uchaguzi. Mara ya mwisho Lilia anapomshtaki kwa polisi, alimpiga vibaya karibu kufa. Inambidi mama mkwe ampigie mwanawe simu kwa vitisho na kumripoti kwa polisi au hata kwenye vyombo vya habari. Hadithi hii inatamatika baada ya Luka kupata ajali na kupelekwa hospitali ile ile alikolazwa Lilia. Yule hawara wake anaonekana mara moja tu. Mamake anamsimanga kwa kupoteza muda wake mwingi na mahawara.